kulea vijana wetu waishi. Odi bwana. Nani wewe? Ramadhani hapa shehe mkubwa. Ah, tumeshafunga. Fungua sasa ndugu yangu, sasa umefunga sasa ndio umfungulie mgeni jamani. Ah, shehe, tufungulie saizi muda bado ndugu yangu. Tumeshafunga. Ndugu yangu, fungua basi mlango kwani au umejiroki? Hatuwezi kufungua saizi muda bado, tumeshafunga. Ah! Ndugu yangu, au tumefuta Kiswahili huko. Nifungulie mlango ndugu yangu, mimi Ramadhani. Sasa Ramadhani tushaikaribisha tena. Haya bwana ndugu yangu, anaona tumefuta Kiswahili hapo.